Pole kwa msiba kaka. Asante. Kwa mtu ambaye anakuona kwa mara ya kwanza, natamani kwanza kufahamu jina lako, unaitwa nani? Jina langu wanalijua bwana. Mimi naitwa Jimmy Mafufu. Yaani nchi mtu asijue jina langu Jimmy Mafufu na ni mmoja tu. Jimmy, pole tena kwa msiba. Asante. Taarifa ya kifo cha Hashim Kambi, wewe jinsi ambavyo umeipata, lakini vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu enzi za uhai wake na jinsi ambavyo umefanya naye kazi kwa muda mrefu. Mimi taarifa nilizipata jana jioni kabisa, kutokana na watu ambao alikuwa nao kazini pale Pilipili. Wengi mimi nilikuwa na mahusiano nao, kwa hiyo ni watu tunajuana na nini. Wakaniambia bwana, mzee tulikuwa naye hapa, baadaye akasema ajisikii vizuri, kwa hiyo kazi hajamalizia, kesho akitokata anatoka akaanguka. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo taarifa nilizipata, lakini mzee Hashim Kambi sisi ni mzee wetu. Kama mimi tulikuwa pamoja tangu wakati filamu hazijachangamka kwenye vikundi vya maigizo vya ITV, shirikisho msanii Afrika. Kwa hiyo Hashim Kambi sio mtu ambaye najuana naye juu kwa juu, ni mtu ambaye wakati huo hatufanye filamu tunaonekana ITV. Mimi tulikuwa na yeye kundi moja, bahati nzuri. Lakini unajua watu wengi wanasemaga mema sana ya mtu akifa na nini, yani akiwepo haya hawezi kusema, na hiyo ni kawaida ya wanadamu, sio wasanii, wanadamu wote. Lakini nitarudia kusema hivyo, Hashim Kambi alikuwa ni mtu mzuri. Tumeishi naye vizuri, alikuwa ni baba. Unajua sisi wasanii tunaweza hata tukagombana kwenye magrupu yetu, hata nyinyi kwenye familia yenu kwenye grupu tunaweza kusintofahamu. Hashim Kambi akakutafuta inbox, mwanangu hapo iko 1 2 3, au kama wewe ndio ulikuwa mwenye kelele, mwanangu hebu tulia hapo, unafanya hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mzee wetu, baba yetu, na zaidi ya hapo najua mimi ni mwananchi, kwa hiyo na ni mwenyekiti wa tawi la mastaa wanaopenda Yanga Afrika Tanzania. Kwa hiyo Hashim Kambi pia alikuwa ni mwanachama wangu huko kwenye mambo ya Yanga, kwa sababu kama unavyojua Hashim Kambi amecheza Yanga kwa zaidi ya miaka 6. Alipostaafu kucheza mpira akaja kuwa muhasibu, mtunza hazina mkuu wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo tunayo mahusiano mengi. Kwenye mpira nilikuwa na Yanga, lakini kwenye tasnia tumefanya naye kazi kwa karibu sana, Na alikuwa ni msanii wa namna gani kwa upande wako? Hashim Kambi ni msanii mtifu. Yaani unajua si wasanii tuna mambo ya kujifanyia fanya. Unaweza ukamwita mtu kwenye kazi saa 2 akaja saa 7. Hashim Kambi nusu kwa nusu alikuwa kama mimi. Mimi ukiniita kwenye kazi yako saa 1 kamili utanikuta pale. Ndivyo Hashim Kambi alivyokuwa. Kwa hiyo sio mtu unaweza kusumbuana naye kwamba leo yuko wapi amezima simu, hapana. Kwa ni mtu alikuwa anaipenda hii tasnia ya filamu, anaiheshimu, alikuwa mpatanishi na msuruhishi kwa tasnia yetu. Ni baba yani, alafu hakutaka kuishi kama baba. Yeye alituchukua vijana kama watu walika lake ili aweze kutukontrol na kutuonya na kutukaripia wakati fulani. Mzee Hashim Kambi ni anakuja kuacha gap la aina gani Jimmy? Kwa sababu ni msanii ambaye amefanya kazi na wasanii wengi. Ni kitu nadra sana kuona msanii anafanya kazi karibia na wasanii wote. Nini siri ya mzee huyu kufanya kazi karibia na wasanii wote? Kwanza kwa age yake ya miaka 70 ukilinganisha na waigizaji wengine, Hashim Kambi alikuwa ni baba ambaye anafiti kwenye maeneo mengi kutokana na jinsi alivyo, mwili wake alivyo na nini, alikuwa anaweza kufiti maeneo tofauti tofauti. Lakini kwenye age yake alikuwa ndiye msanii namba 1. Maana ukitoka Endo wanakuja wakina Almasi, wakina nani, lakini Hashim Kambi alikuwa ndio mtangulizi wao. Kwanza ni wa siku nyingi kuliko wao. Hawa wazee wetu wakina Almasi, wakina nani, wote wamemkuta Hashim Kambi kwenye game. Kwa hiyo alikuwa ni karakta ya kipekee mno kwetu. Mwigizaji mzuri, ukienda naye anashika script, anaigiza vizuri, ana nidhamu ya kazi, lakini yeye ni namba 1 kwa waigizaji wa age yake. Sisemi wakina JB sio age, mtoto mdogo yule mnene tu, lakini wa age ya Hashim Kambi. Hashim Kambi alikuwa ni namba 1 yake. Wakati anacheza mpira kwenye klabu ya Yanga, ni mmoja kati ya wanachama lakini pia shabiki wa Dar es Salaam. Ni tukio gani ambao unalikumbuka wewe Jimmy Mafufu, kwa sababu ni mkongwe na umeanza kuipenda Yanga tangia huko mdogo? Sasa mimi ni vile watu wameniona kwenye game muda mrefu, lakini miaka yangu sio mingi. Wakati Hashim Kambi mpaka Hashim Kambi anastaafu kucheza Yanga mwaka 80 sio na ngapi, sio na 3 sio na ngapi, mimi nilikuwa sijazaliwa. Kwa hiyo mimi nimekuta historia. Hashim Kambi sasa ana miaka 70 ndio amefariki. Umeona? Mimi sasa ndo nimetimiza miaka 40 mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo utaona ni kwa muda gani mimi sikuweza kumshuhudia. Hata kama nilikuwa nimezaliwa
miaka hiyo, basi ni wakati anamaliza, mimi bado ni mtoto mdogo, bado darasa la 2 na 3, umeona. Lakini historia zinaonyesha alikuwa mchezaji mzuri, alikuwa halfback 4 wa klabu ya Yanga, panga pangua namba 4 wa Yanga alikuwa yeye, unaona. Na hii tasnia imeondokewa na watu wengi ambao walicheza mpira. Kwa mfano hata mzee wetu Korongo, yule ndo Hamisi Korongo alikuwa golikipa wa Yanga, ila watu wengi hawajui hizo historia, kwa sababu historia zetu huwa tunafikia. Lakini Korongo na Hashim Kambi walikutana msimu mmoja Yanga. Alitangulia kufariki mzee Korongo, sasa amefariki Kambi. Kwa hiyo mimi sikumuona, lakini waliomuona wanasema alikuwa ni mchezaji mzuri. Ulikuwa una gani ambaye alikuwa akicheza mzee Hashim Kambi? Kwako unasema yes. Akicheza kama baba mmoja aliyefanikiwa, alafu watoto wake kama wanamsumbua hivi. Alifanya kwenye sinema kadhaa za Ray na kwenye series kadhaa. Kuna kazi nyingine alifanya Kenya, baba fulani, lakini pia alikuwa na uwezo wa kucheza kama detective. Muona mpelelezi mmoja hivi, mtu wa polisi na nini na nini. Kwa hiyo Hashim Kambi alikuwa ni mwigizaji mzuri kusema za ukweli. Asante sana. Asante. Umaliza? Nilikuwa nataka nimuulize hilo. Tunaondokaje? Msiba huu ambao umekumba tasnia ya movie hapa nchini Tanzania, kwa jinsi ambavyo mzee Hashim Kambi amekuwa na heshima muda wote, ana skendo mbaya kwenye game tangia ameingia, jana, juzi na leo alikuwa akibisha na kuapia kwenye sinema mbalimbali. Tuondoke na neno gani na tunaondoka na alama gani? Sisi kwanza tuchukulie maisha ya mzee wetu kama funzo, kama darasa. Unajua sisi wasanii tunaishi maisha ya uongo sana. Kama mtu hana uwezo hata wa kimaisha, anataka kuonekana na huo uwezo, lakini kuwa humble. Hashim Kambi alikuwa humble. Yaani Hashim Kambi vile anavyoweza kuzungumza na mimi, ndivyo anaweza kuzungumza na mtu ambaye sio msanii, kwa maana ya shabiki. Aliwaheshimu sana mashabiki zake Hashim Kambi sana. Na hili limekuwa tofauti kubwa sana. Waigizaji wengi hata wanamuziki, wasanii tuseme kwa ujumla, wakianza kupata umaarufu na kuonekana, huwa wanadhani wao ni washindi dhidi ya kila mtu. Wanadhani kwamba raia wa kawaida ama ninyi waandishi ama wananchi ni kitu kidogo mbele yao. Lakini kitu wasichoelewa kwamba ni kwamba hawa wananchi, hawa Watanzania wanaoangalia kazi zetu, ninyi wanahabari ambao mnatulipoti mara kwa mara, ndio mliotusaidia kufika hapo. Nimekuwa mara nyingi namtolea mfano Eric Shigongo ni mtu ambaye unaweza kumnasibisha kwa 100% na tasnia ya filamu. Amehusika na ukuaji wa hii tasnia, kwa maana ndiye alikuwa anatuandika na baadaye akawa producer, akaproduce sinema mbalimbali Tanzania, lakini magazeti yake, vyombo vyake vya habari, media ilifanya kazi kubwa ya kuitangaza tasnia ya filamu. Sasa utaona hawa ni wadau ambao leo sisi kama vijana ambao tuko kwenye hii tasnia tunapaswa sasa kuiona kwamba hawa ni watu muhimu kwetu, lakini wale watu wanaoangalia kazi zetu. Hashim Kambi aliwaheshimu mashabiki, sisi hatuna heshima kwa watu wanaoangalia kazi zetu. Kwa hiyo tuchukulie hiki kifo kama funzo, tuchukulie kama darasa kwamba mzee wetu pamoja na umaarufu wake na heshima yake kitasnia, lakini kila aliyemuona alimuona kama mwanadamu anayepaswa kushare naye katika jambo hili na lile. Kwa ni waombe sana waigizaji wenzangu, ni vizuri kuwaheshimu watu wote bila kujali wasifu wao wa kimaisha, wasifu wao wa kitasnia, kada wanazotokea na kadhalika na kadhalika.